Leo tarehe 7 tumekuja katika hospitali yetu ya wilaya, hospitali ya Mwera-Pongwe kwa ajili ya kutoa zawadi kwa kushirikiana na jeshi letu, jeshi zuri la uhamiaji. Tumekuja kuwapa zawadi kina mama ambao wamejifungua leo na wale ambao wapo katika hali pia ya kujifungua. Tumekuja kuwaona kina mama tukawapa zawadi zao. Katika kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, tunatambua na tunathamini ule mchango mkubwa ambao unatoka kwa wanawake ambao wanajifungua. Maana kuna michango mbalimbali mwanamke anachangia, lakini na hili moja la kujifungua watoto nao ni mchango mkubwa kwenye taifa, kwa sababu taifa lililokuwa halina watoto ni taifa ambalo haliwezi kukua. Kwa hivyo tumetambua ile kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kuleta viumbe duniani, viumbe wa kike na wa kiume wanaletwa na mwanamke. Tukasema tuje tuungane pamoja nao katika furaha, kwa sababu kuleta mtoto duniani ni furaha, na sisi tutoe zawadi yetu ndogo ambayo tulokuwa tunayo kwa kushirikiana na jeshi letu la uhamiaji. Nilikuwa nawasifia, nawaambia jeshi hili linaongozwa na kamishna mkuu mwanamke. Kwa hivyo itakuwa haiyumkiniki siku ya mwanamke duniani halafu jeshi la uhamiaji halijafanya jambo lolote. Na niliwapongeza pia kwa sababu kila mwaka wanaadhimisha pamoja na wizara yetu, wanashirikiana na sisi katika shughuli mbalimbali, katika makongamano, katika mikutano ya kuhakikisha zile haki na usawa wa wanawake, lakini ule ushirikishwaji wa wanawake katika nyanja mbalimbali tunaufikia pale tutapofika 2050. Mimi leo niwashukuru sana kwa upendo wao mkubwa ambao wanaendelea kuonesha kwa wanawake wenzao, na nilisema kwamba sisi wanawake ambao tumefikia level fulani angalau kiuchumi, basi tuna wajibu wa kuwainua wanawake wenzetu ambao wao bado wako chini kiuchumi, lakini si kwa sababu wametaka, pengine wamepitia changamoto mbalimbali kwa wadogo katika malezi yao na makuzi, wamekutana wengine na vitendo vya ukatili na udhalilishaji, na ndio maana ile hali yao ya kuendelea inakuwa inaenda taratibu sana. Kwa hivyo sisi tuna haki na wajibu wa kuwainua wanawake wenzetu, kuwajali, kuwapenda, kushikamana kwa pamoja. Nguvu yetu ikiwa moja, basi matokeo mazuri yataonekana haraka. Tumekuja hapa leo kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali na Afande Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar. Tunatoa pongezi kwa ajili ya kuja kuwatembelea wazazi, wanawake na watoto pamoja na kuwafariji. Tunatoa pongezi na shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa mama yetu, mama mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, na Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zao, pamoja na viongozi wetu wa wizara katika kulisimamia jambo hili la kusimamia na kudhibiti udhalilishaji na ukandamizaji wa wanawake na duniani. Hivyo tupo hapa kuwafariji wanawake wenzetu na kuwapa msaada, ikiwa tunatambua mchango wao katika ujenzi wa jamii. Kauli mbiu ya mwaka huu ni haki kwa wanawake na wasichana ni msingi wa maendeleo ya jamii kufikia dira 2050. Asante sana, tupo pamoja, uhamiaji, usalama na maendeleo. Natoa wito kwa wanawake wenzangu kusherehekea siku ya wanawake duniani kwa kutoa michango kwa wanawake, michango kwa jamii, kuwakagua wagonjwa, kuwatembelea wazazi, watoto na vile vile jinsia ya kiume. Kwa hiyo siku hii tuitumie katika kuleta mchango kwa jamii pamoja na kutoa elimu mbalimbali, ikiwepo elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya udhalilishaji kwa wanawake na wanaume, na vile vile elimu ya kuwajenga watoto katika jamii. Natoa wito vile vile kwa wanawake, vijana na watoto pamoja na wazee kuhakikisha kwamba tunapinga swala kali la usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwemo vijana, watoto na wanawake. Na leo tumepata ugeni wa wizara, waziri wa wanawake na watoto akishirikiana na jeshi la Migration, uhamiaji, kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Tunashukuru sana kama hospitali ya wilaya Mwera-Pongwe kwa ujio wa ugeni huu, na wamepata kutembelea hospitali yetu, lakini haswa lengo zaidi kwa department yetu au kuwaona wamama wajawazito ambao walikuwa ni 24. Kwa hivyo wamekuja kuwaona na wametoa zawadi kwa mama pamoja na watoto.
Wito wetu, tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais kwa kujenga hizi hospitali za wilaya, zimerahisisha kupata huduma kwa wananchi. Kwa hivyo tunategemea kupata mazuri zaidi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatukumba katika hospitali yetu, ikiwemo upungufu wa wafanyakazi. Kwanza wagonjwa pia wanazipenda sana hospitali zetu, hawanzi vituo vidogo vya afya. Kwa hivyo kuna mrimbikano wa wagonjwa. Kwa hivyo kama hospitali tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Jeshi la Wananchi la Uhamiaji kwa kutuona na kutupatia zawadi kwa watoto ambao wamekuja kuzaliwa hapa hospitali kwetu wa wilaya ya Murapongwe. Natoa pongezi zangu za dhati kwa wote lokumo ndani. Tumepokea zawadi hizi, asanteni sana kwa kusherehekea siku ya wanawake duniani. Asanteni sana. Farijika vizuri sana kwa kupata hii zawadi, na tunawapongeza kwa wote waliotoa hili. Hatuna la kuwashukuru zaidi, la tunaombea Mungu Allah wabariki na wajalie kila la kheri, waweze kutoa zaidi na zaidi.